Ondoke bwana. Kuja kidogo, subiri ngoja. Subiri. Hapa basi makulini. Nini? Una nini la kuniambia? Baba, kama una hela ongea, una hela? Yaani ni tatizo kubwa kaka yako kalifanya. Tuone tunamsaidiaje huyu. Maana watu wanavunja nazi makabrini dada. Yanakuhusu. Nenda mwana kwenda bibi wewe. Kwanza nashukuru kujua kwamba wewe swala la mke wangu unalifahamu. Kuna nini tena? Na. Eske zetu zina changamoto sana. Pole. Pole sana. Nilimwacha mkokoeni hapa. Nilimlaza hapa. Nimetoka kwenda kufuatilia vipimo vyake vingine. Narudi sijamkuta. Natafakari kaenda wapi? Kidogo mzee anaingia. Shemeji yako kanitolea maneno ya ajabu sijawahi ona. Maneno ya kila aina kaniambia mimi. Mabaya. Mimi kosa langu nini? Na nimemwelekeza mtoto wako nilimwacha hapa, hajanielewa. Amenifokea kama mtoto mdogo. Kanitolea maneno machafu. Mimi kosa langu nini? Nimekosa nini hapo? Na nimejaribu kumwelekeza kwamba nilimwacha mwanao hapa na nilifuatilia vipimo. Hivi kweli mzee wako kuniambia mimi kwamba vipimo mwanangu yeye kalanga? Kweli? Pole sana mke wangu. Pia hata mimi nilikutana naye pale nje. Amenieleza maneno ambayo sio mazuri kwangu. Lakini nilistahimili kwa sababu tu ni shemeji yangu, amenolea dada yangu. Pole sana. Hizo ni changamoto katika kazi zenu. Ni moja ya changamoto. Sawa mke wangu. Pole. Asante Mungu. Unatoka saa ngapi? Muda wangu kutoka ni saa 8. Saa 8. Lakini bado dakika 2 sasa hivi. Mimi natoka mama yangu. Pole sana. Basi mimi wewe jiandae. Nitakusubiri hapo nje. Sawa? Hajakupiga? Hajakupiga. Hujaumia? Hujaumia kweli? Sijaumia. Nakupenda. Nakupenda mume wangu. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda pia. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Jiandae basi. Mama. Moment wangu jamani. Sio kama nauma. Sawa, lakini mbona kusa nilivyokukuta tofauti na ulivyonipigia simu? Nikwambie tu. Kwema kwanza. Mimi namshukuru Mungu. Shikamoo. Maana hata salamu nimeshinda hata kusalimia. Marahaba mwanangu. Nini shida? Nikwambie tu. Mimi wala sio.
kwa nini umenidanganya? Ina maana kwamba umenitoa huko kusema kwamba unauma kumbe wala hata hauumi. Kweli jamani? Mwanangu hata siumi. Mimi siumi. Sasa ni nini? Mamu! Mamu? Napenda unaponijali. Kuna muda nasema mbona ulichelewa kwenye maisha yangu? Kila kitu huwa kinakuja kwa sababu. Sawa? Jana nilipitia pale. Kana bora uje kabisa hapo. Sawa? Hapana. Ndio nikwambia ngoja nitambulie. Alafu nikuta pale. Sawa? Nasikia squeeze mapenzi na miliki ya distance. Wasafiri wanasubiri. Wale wanopenda wapendwi. Mapenzi kitenda. Lafu kirudi mtani. Kasikia heti na Leo ni zamani. Leo ni zamani kupanda. Sawa? Namba mkono. Namba mkono. Na mwanamke mwingi. Jamani, wewe mwanamke sijui nifanye nini? Wewe unanitosha ujue. Wewe. Mama yule mjua mimi hapa? We mamu! Njoo mara moja. Haya ndo nalokuitia. Kwa mama, hichi ndo ulichonitia. Hiki ndo nilichokuitia. Kwani kibaya? Mimi nilishakwambiaje? Mara ya mwisho nilipokuja hapa nilikwambiaje? Si nilikwambia sitaki kabisa habari zilizohusiana na huyu binti. Kalma. Hakuna linaloshindikana. Lakini sio kwa staili hii mama, mimi nishakwambia sitaki kabisa hizo habari na unajua kabisa kama mimi sasa hivi nipo nyumbani. Nataka nikupe majibu. Na nimeondoka nyumbani unajua kwa sababu yako umenipigia simu kama unaumwa. Lakini kwamba nilikuwa si kabisa kutoka. Baba hataki kabisa nitoke. Kalma. Nataka nikupe majibu kutoka kwa mama.
hili ndio lilokuitia. Hili ndio lilonitia. Hili ndio lilokuitia. Mama, utamwambia au nimwambie vile ulivyoniambia? Mama, kama nilivyokuelezea, wewe mwambie tu. Ona sasa mnapobishana. Mwambie usimwambie, mwambie usimwambie. Sasa amenitia nini hapa? Kalma, sikiliza. Hakuna linaloshindikana. Mimi nitabaki kuwa mama na nyinyi mtabaki kuwa watoto wangu. Oh, sasa kama we mama, nilishakwambia hizo habari sizitaki. Kwa nini unazirudia? Kalma, sikiliza. Hakuna linaloshindikana. Nimempa nafasi rafiki yangu tu na sio mtu mwingine, mume wangu. Na kukupa huyo rafiki yangu sio kwamba sina wivu, sikupendi, nakupenda baba. Yaani katika kitu ambacho sitaki kupoteza kwenye maisha yangu. Na wewe, mume wangu. Nakuahidi sitopotea. Basi tule. Upoze njaa kidogo na maneno ya shemeji yangu. Tena hata usinikumbushe. Kwanza nilishe. Ni jukumu langu. Sasa sijajua nianze na nini. Chips. Hapana, nianza na nyama kidogo. Hapo utaniambia ladha yake ikoje. Sawa? Utaniambia ladha yake ikoje. Kula basi. Tunajazana kama fishi feli, lafu kirudi mtani tasikia heti na TV ndani. Asante pia na kwa kula. Kwa kweli changamoto. Nikulishe na wewe. Unaanza na nini? Usije ukasema na mimi, maana akili zako nazijua. Unaanza na nini? Mimi naanza na viazi. Sawa. Kwa hivi niache. Maisha kweli nuru mwanzo nilipoteleza, najiongeza. Maisha kweli. Uko wapi? Sijui. Mke wangu. Pole sana kwa changamoto za kazi. Sawa? Ni changamoto, lakini yule ni shemeji yangu, mimi namjua vizuri. Umeelewa vizuri? Na ndio maana ameachana hata na dada yangu. Na leti kama yupo dada yangu hajazaa naye. Ni mtu mmoja mwenye maneno sana. Ana maneno mengi, ni mkorofi. Kama mtu mmoja anaitwa Somba. Unajua mama unanichanganya sana. Na kinachonifanya unichanganye zaidi kwamba kila kitu kuhusu huyu binti nilishakuhadisia. Na kila kitu kuhusu huyu binti tulishamalizana, nikakwambia kabisa sitaki kabisa. Kwa nini leo unarudisha haya mambo? Sikiliza nikwambie. Umcheze. Lazima ni ucheze mimi. Mama anaomba uwe mke mwenzake. Nini? Mama anataka nini? Mama anaomba uwe mke mwenzake. Hebu dunia simama kwanza nishuke. Mimi mke mwenzangu, yani huyu awe mke mwenzangu. Mama wewe unakuingia akilini sawa? Kwani inashindikana? Yaani kisasa kabisa kichwani kwako umekaa anakuhadisia na wewe anaingia kabisa. Huyu binti kwa jinsi alivyokuwa anafanya, kwa yote alionifanyia, leo hii nakubali vipi kwa mke mwenzangu? Kalma. Sitaki mama. Hakuna linaloshindikana. Na kwanza najuta kwa nini nimekuja hapa. Mimi nikajua kabisa mama wewe ni mtu mzima ambaye unaweza kunisikiza matatizo yangu, ambaye unaweza ukatusolve ukakaa chini ukasolve. Kwa hiyo hili swala hili wewe ndio umeona hapa sasa hizi ndio swala ambalo wewe unaweza kaniita mimi ukaniambia hizo habari yani. Mke mmoja, yani yeye huyu angeweza? Kalma. Kwa nini kwanza? Hakuna linaloshindikana. Kwa nini? Ukewenza ajabu. Mama, kuna ukewenza ambao unajua kabisa huu ukewenza na uingia ni ukewenza ambao uko salama. Usio niingiza kwenye matatizo haya.
matatizo? Haya si matatizo. Matatizo yapi? Mama, sitaki ukewenza, sitaki sijui hawala, wala sitaki kitu chochote. Kalma! Sitaki. Kalma! We kalma! Mama, nayaona haya, lakini nakuahidi huu mchezo lazima ni ucheze. Mama, kwa hiyo swali lilivyo, nakuomba tu nisaidie. Nitakusaidia, niachie mimi. Mimi si ndio mama yako? Kalma ametaka hajataka, lazima uwe bi mdogo. Oh, hai. Ni wasumbufu sana watu kwenye maisha. Yaani ni wasumbufu. Lakini sasa kwa sababu hapo kwenye jamii lazima tuishi nao. Yaani mume wangu, ile shemeji yako leo kunikela. Unajua kunikela? Yaani ningekuwa mwanaume unajua yule tungeshikana ngumi kabisa ngumi. Sema ndio vile tu mwanamke. Nimeshindwa nitamfanya nini? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu shemeji yangu amekukera. Na ndio ambaye amenolea dada yangu. Adhabu yake naitumikia mimi. Nikupe adhabu gani? Adhabu yake ndio hapa nakulisha. Kula basi. Kula. Kujonja viazi. Chakula mume wangu. Sio utakula, ninakulisha. Kula kidogo. Tuendelee kula. Kula mume wangu. Hapana, hii nilichukua kwa ajili yako. Sitaki niambie, unajua kabisa siwezi kula bila wewe. Tunakula wote. Njoo ule. Naona unanifanya hivyo. Mimi nakula. Vizuri bado. Sisikii vizuri bado na unaelewa. Jisikia vizuri uko na mimi. Sawa. Kimaliza kula. Nipo kwa ajili yako. Sawa. Endelea. Kuna watu wanaiba ila pate pesa na wazazi wanawapa pressure, mandugu makubwa kwanza kwa sadalili kushesha pile wamekukwamisha mtoto kutembea na kama niongezeka watu mara mbili. Kwa sababu hivi labda nikuulize swali mke wangu. Ukiwepo wewe kuna kitu kinakuwa kichungu kwangu? Unajua kuna wakati mwingine nakuwa nipo kazini. Sawa. Lakini kama nahisi kitu fulani hivi, sio kama sikuamini. Hapana, ila nahisi kama naibiwa. Natamani muda wote, yani ingekuwa kama sekta zetu zinaingiliana, itakiwa wewe sasa kwenye kitengo chako hamia kwetu. Akuibia nani sasa? Na kwako ndo nishafika. Yaani kama kutoa ndo nishatoa. Ni wewe tu. Na mapenzi ya kweli. Sema sawa, hivi kawaida. Tuna nao. Tunakimbia madeni, maisha kweli hatuna pe. Tupona wakija wageni, ama mgeni asing'ate. Kitu nilichojifunza kwenye maisha kweli, usiishi kwa kukariri. Wapo mafuka la matajiri wenginewe, ibadani upande wa pili. Nasikia siku hizi mapenzi yanamiliki ya distance, wasafiri wanasubiri. Pia wapo wale wanopenda wapendwi, mapenzi kitendawili. Lafu kirudi mtani,
tasikia heti na TV ndani. Binadamu anajita shetani, wanasoka jera na rofia ndani. Baba nagonga sigara kwa mtoto, kwa kweli changamoto. Maisha kweli nakosha sheli, yule kamaliza shule ni msutu, anaokota makopo. Yote heri, maisha kweli, maisha kweli. Nono mwanzo nilipoteleza, najiongeza, najiongeza. Maisha kweli, nono mwanzo nilipoweza, najiongeza, najipongeza. Maisha kweli, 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 maisha kweli. Kuna watu wanaiba ili wapate pesa, na wazazi wanawapa pressure, manunuzi makubwa kwenda kwa sadalili kushesha, pinde wamekukwamisha. Mtoto kutembea na mkubwa sishangae, kama mtoki bora chane na ulezi penzi kama jimu mkatae, kichwa ndimu tunaishi naye, ulogali na ndi maisha kweli, wanajikilimu wa ukweli, skani twatuliza na leli, tunajazana kama fishi feli, lafu kirudi mtani tasikia heti na TV ndani. Binadamu anajita shetani, wanasoka jera na rofia ndani. Baba nagonga sigara kwa mtoto, kwa kweli changamoto. Maisha kweli nakosha sheli, yule kamaliza shule ni msutu, anaokota makopo. Yote heri, maisha kweli, maisha kweli. Nono mwanzo nilipoteleza, najiongeza, najiongeza. Maisha kweli, nono mwanzo nilipoweza, najipongeza, najipongeza. Maisha kweli, maisha kweli, oh yeah. Maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli.